Guys bana, sasa hivi issue not trending ni kwamba video ama sorry channel ya YouTube ya Diamond Platinums inasemekana kwamba imefutwa katika mtandao wa tuzungumzia mtandao wa YouTube. Ukiingia YouTube sasa hivi ukitafuta YouTube channel ya Diamond Platinums, let's see hapa sasa hivi tuna search Diamond ambaye tumpate Diamond Platinums hapa katika hii YouTube. Ni kwamba account yake haionekani, lakini ukija hapa kuna account ambayo iko na kivuli na kuambia this account has been terminated for violations YouTube community guidelines. Sababu iliyoacha hii channel ifungwe ni kutokana na kuhakiwa. Diamond Platinums alikuwa hacked kwenye hii YouTube channel yake, ama hii account ya YouTube ilihakiwa. So kwa siku ya jana ndipo ili, ya juzi ndio ilihakiwa hii YouTube ambayo ilikuwa ni usiku wa manane. Hizi taarifa zisambaa sana. So kilichofanya ifutwe hawa jamaa bana, kutokana na zile community guidelines zilizowekwa na YouTube, ni kwamba kila mtu mwenye YouTube channel ama account ya YouTube anapaswa kuweza ku ili uwe na YouTube channel unapaswa kuweza kufuatilia ama kufata kanuni walizozikuwekea wao. So pindi wale hackers wanapokuwa wamedukua account yako na kuichukua, wanarusha matangazo yanayohusiana na mambo ya cryptocurrencies. So zile cryptocurrencies huwa haziruhusiwi kwenye account yako ya YouTube ili kuweza kufanya reinstallation ya hizo video. Na mara nyingi sio rahisi kuweza kurudishiwa hii channel kwa siku mbili tatu ama kwa wiki. Sio rahisi, kwa sababu ikiwa umefutwa hiyo channel ama hiyo channel yako imeondolewa kabisa kwenye YouTube, unaweza ukachukua hata mwaka ile channel ndio ije irudi upya, kwa sababu wale wanachokihesabu mpaka ile account inakuwa removed kwenye YouTube, wanasema imekuwa repeated, yani imerudia mara nyingi. Kwa kosa likifikia mpaka channel inafutwa, ni kwamba lile kosa limejirudia mara kadhaa. Sasa huyu kwamba hajajirudia kuhakiwa, lakini kwenye akaunti yake ushakuta labda kuna siku alituma kitu fulani kikawa hakina maadili, kimeondolewa, wakampa labda streaks na vitu vingine. Hata sio na streak ya kuweza kulaumiwa kwamba ametumia copyright ya mtu, lakini issue ya kuhakiwa na channel ikitumwa vitu vya design hiyo, ndio maana huwa hii channel inahakiwa. Kama umepitia kwenye channel yangu video ambayo nimeiweka asubuhi ama mchana huu wa leo, ile video ilikuwa inaelekeza kwa nini YouTube channel yangu imekuwa removed baada ya kuhakiwa. Nilihakiwa na channel yangu ikawa inarusha matangazo ya cryptocurrencies, mambo ya pesa za mitandao. Sasa ile kuhusiana na mambo ya pesa za mitandao ni kosa kisheria kwa YouTube, hawaruhusu hicho kitu. So hata account yako ikahakiwa ikarusha hayo matangazo, ukajitahidi kuirejesha wewe, na wao wanaipiga chini na iko hivyo. So hili jambo ni la kawaida sana, lakini kuisha linaisha, hawezi kuisha kwa siku moja, labda kutokana na nguvu alionayo Diamond Platinum. Lakini kisheria kwa wale YouTubes uwezi ukaongea nao kukufanikishia kwa siku hiyo hiyo ama kwa wiki hiyo hiyo, kwa sababu wanaweza kukusaidia kuweza kurudisha akaunti yako iliyohakiwa kwa siku moja ama masaa, lakini hawawezi kukurudishia akaunti walioifuta wao kwa lisaa, wiki ama mwezi. Inaweza kachukua mpaka miezi mitatu, minne, mitano. Hivyo basi hii account ya Diamond Platinum kwa sasa hivi kidogo watapitia wakati mgumu, lakini kurudi inarudi endapo watakuwa wanafanya mawasiliano, kwa sababu YouTube wanakuwa na taarifa juu ya utekaji nyara wa kituo chake cha TV mtandao, ninazungumzia YouTube channel. So channel ya YouTube ya Diamond Platinum kuanzia sasa inaonekana ama inasemekana haipo, kama unapata kuona sasa hivi ukiingia kwenye YouTube hapo ukisachi, hauipati ile account yake, bali unapata video zake zingine ambazo umeziperform sehemu tofauti tofauti. So kama unapata kuona sasa hivi hapa account haipo. Mimi Sababu sana Jiriwa, na hii ni Jiriwa TV. Kama kawaida, ya kusubscribe kwa YouTube channel yangu ya Jiriwa TV 1 na 2 ili tuweze kuendelea na mambo ya tech na technology kama kawaida.